In general, maisha ya Taiwan ni wewe mwenyewe. Yani kama unapenda vitu rahisi, itakuwa ni vigumu kidogo kusurvive. Lakini kama ni mtu ambaye kiukweli kama umetokea katika mazingira yetu ya Kiafrika, ukifika huku, nimekuwa nikifuatilia watu wengi ambao wameishi nje ya nchi wanapenda kushare experience yao kwamba mimi nilipofika haikuwa rahisi, tulikuwa unatakiwa kufanya kazi ngumu, kufanya nini. Ni kitu rahisi, ni kitu kizuri kushare kitu kama hicho, lakini isiwakatishe moyo wale wote ambao wana matamanio ya kuja kusoma au kufanya kazi nje ya nchi kwamba ukifika lazima utapitia mambo magumu. Hapana, ile sio mambo magumu. Ile ni experience au kukomaa au kukaribishwa kwenye mazingira mapya. Kwa hiyo hawezi ukafika tu ukakuta kitanda kipo. Hawezi ukafika tu ukakuta chai, maji ya kunywa, ya kuoga. Hapana. Ukifika lazima ujitafute. Ujitafute, na baada ya kuwa umejitafuta kwa kipindi, basi mambo mengine yote yatakaa sawa. Personally, mimi hapa personally, yani mimi mwenyewe binafsi, nikizungumzia maisha ya Taiwan hayakuwa rahisi. Kwa sababu nilitoka Tanzania kama mtu ambaye alikuwa tayari yuko free. Nilikuwa nimemaliza chuo kikuu, degree yangu ya kwanza ya mambo ya rural development, maendeleo ya vijijini. Kwa maana hiyo nilipomaliza nikabidi sababu nilikuwa nafanya volunteer muda mrefu kwa pale Tanzania, kwa hiyo nikaomba hii nafasi. Ni kwa bahati nzuri na mimi nikawa mmoja wapo nikapatiwa. Sasa nimefika Taiwan, na nimefika nikiwa kijana ambaye yuko free tayari, ambaye alishakuwa na uhuru wake tayari, nishatoka nyumbani. Kwa maana hiyo nilipofika hapa ikawa haikuwa ni vigumu sana, ilikuwa ni rahisi kujichanganya networking pamoja na kutafuta kazi. Ingawa kazi nyingi huku kifika mwanzoni upati zile kazi za kusema utatumia skills sana sana, lakini kazi nyingi ambazo utakutana nazo kwa kipindi kile ambacho tulikuwa tunafika sisi ni kwa lazima uende shambani. Ukitoka shambani umejitahidi sana unapata kazi kiwandani, na wakati huo unatakiwa pia ubalance. Mwanafunzi haruhusiwi kufanya masaa zaidi ya 20, kwa hiyo kuna muda kwa wiki, masaa 20 kwa wiki. Kwa hiyo kuna muda lazima ubalance masomo pamoja na kazi. Kwa hiyo hapo unatakiwa ubalance ili uweze kufanya vizuri kwenye masomo, lakini vile vile uweze kupata kitu cha kujishikiza au kitu cha kukufanya uweze kukidhi mahitaji yako ya kila siku. Kwa hiyo baada ya kuachana na sasa ukirudi kwenye kazi, kuna kazi tofauti. Kwa hiyo kuna kazi ya shambani, kuna kazi za viwandani. Lakini baada ya kuwa umesha gain experience kwa muda mchache au opportunities zikiwa nyingi, unaweza ukapata nafasi ya kufundisha Kiingereza kwa wanafunzi wa elementary school, shule za msingi, kindergarten au chekechea, na hata shule za huku tunaita junior high school na senior high school. Kwa kule Tanzania tuseme labda ni wanafunzi wa form 1 mpaka form 4 na form 5 na 6, unaweza ukapata nafasi hiyo kuwafundisha Kiingereza ili waweze kuexperience. Ukiendelea na hapo, nimefanya kazi pia au nimefanya internship sehemu ambayo inahusiana na bar au restaurant. Kwa nimefanya kazi kama waiter, nimefanya kazi as a social worker. Hapa shuleni kuna ofisi ambayo inadili na kujitolea kwenye jamii inayozunguka chuo. Kwa hiyo unaweza ukawa unaenda kusaidia wazee, au unaweza ukawa unafanya kazi za kukarabati community, kuifanya iwe nzuri pendeze, kulingana na major yenu au kulingana na kitu ambacho unasomea.